Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Karibu mdau mwenye kupenda masuala ya kisoka vizuri zaidi na unatamani kujua kile ambacho kinakwenda kujiri leo, ikiwa ni siku pendwa zaidi ya kimchezo, ambapo moja kati ya mchezo bora zaidi tunakwenda kutazama ni kati ya klabu ya Simba Sports Club ambao wataingia uwanjani kukumbana na timu ya RSB Berkane. Mimi naitwa Chiwaga, that's what time. Subscribe katika YouTube channel yetu iwe rahisi zaidi kufahamu mengi zaidi kuhusu masuala ya kisoka. Tunakumbushana tu katika recap ambayo imepita, moja ya mchezo mzuri zaidi uliochezeka kule katika uwanja wa Berkane nchini Morocco katika viunga vya Botola, ni juu ya mchezo Simba dhidi ya Berkane, mchezo ambao Simba walikubali kufungwa goli 2-0 katika kipindi tu cha kwanza, ambapo mpaka kipindi cha pili kumalizika mchezo ulimalizika kwa Simba kufungwa goli 2-0. Mpaka sasa hivi katika group D Simba inashika nafasi ya pili, ikiwa nafasi ya kwanza inashikwa na timu ya RSB Berkane. Yote kwa yote, na kukumbusha basi kwa muda wako huu ambao unao, subscribe na uweze kutazama mchezo huu kupitia hapa hapa. Tutakuletea highlight na matukio yote ambayo inahusu masuala ya kisoka. Muhimu ni kusubscribe, like na kucomment, iwe easy zaidi na iwe rahisi kupata kile ambacho kinahusu masuala ya kisoka, na nafahamu unafahamu ni kipi ambacho sisi tunakuwa tunakuletea ndani ya dakika 90 za kimichezo. Hii ni moja ya sehemu nzuri zaidi. Chao.